Desachema kama mbongo? Nani yangu? Kabila. Kabila. Tisikeja walikete? Tisikeja waka mbongo. Kabila dhekio na mbongo kwa kwa kuma mkuu. Na mbongo. Na pisa mbongo. Na pisa mbongo. Kwa hivyo mambo ya nita mbongo? Asali ni? Abeze kwa Oye bien nini? Oye bien na mtali boma. Ngala mtali boma po eba ngaye. Je pe ozozo wa otin da moto za na posa. Udini za na posa. Bayi ngai. Nga na me ha yinga na WhatsApp. Ngala me bino kuna otin da moto. Yo. La tin da DJ. Ayi ngai. Wongo do sala, ako fika ba ko nao. Ya. Yeah. Jina mwe na kacha veste ya yajini. Ya play. Ila, akutuma kusema zambi ya solo. Ya. Savantinge yo. Si mama kwa mio ne mapele papa pasteur. Si awa na awa na uti veye. O mama yisi yo, okidaki ndeko tanga. Okidaki ba ve kuna tanga mbongo na ngozo bebisa pamba.